Taro ya yema tukatoto wa sorongo ruagusi mwraigwensi ya Kenya Dr. William Samei Ruto ni gabe koboro sobo uchia kwa gachuwensi ya Cancer Centre imemu chobo songo wa sebunge ya nyalibali chache kaunti ya Kisii. Okwane kere kio ni gabe ulirio mwenye konda ucha wikira nemerime ya yeyo mwakoyo uswa sige kakio mwakoyo mo nenu suweli uche kuigurua na ucha kemeri mwene. Mwigo ini wikira nuwa na barai awagati ya wamo konyo ya Geoffrey Rigathigachagua mwagaba na uwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati gati ya bara ibanda bange. Nanyana bondi kwa mwagaba na Paul Simbarati ya bolidi ya bara ikobeka chitobauti chiyabo chiyage siyasa kando na kumabuwati siyo mwara iwense kwa ikirania awa Kenya emeremo. Eric Maube na mange. Asetaro ya yeye ya matukatatu wa soro ngoro wa gusi mwara iwense ya Kenya Dr. William Ruto. Nigema ambiri tukoli ya rohali gandiguwa na bara ya augati ya mwagaba na uwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati. Mchifu ipu po iguru mbungo South Mogirango Silvana Sosoro. Mbungo nyaribari chache zari janda gati ya bara ibanda banga ubeso keli kuba kiroli. Asoko bekwa kuboro sugu che kwa gachwe Cancer Centre iye kutoka chinse mchibunge nyaribari chache kaunti ya Kisii. Na leo mimi nimefika hapa kufanya hii groundbreaking. Tayari tuko na contractor hapa. Tumempatia kandarasi. Na tunataka hii kazi ikamilike ndani ya mwaka moja na nusu. Mimi nataka nirudi hapa 2026 mapema nikuje nianzishe hii kitu ikiwa iko tayari. Ukwane kereke umuraiwense Dr. William Ruto nikobona alire irayo gucheko enekea bunenya gitari yunku ikiranere nsime tenye 15.3 asubuga alire irayo gucheko enekea bunabaruire ba kansan kunyora baro bwene bwa bwango asama tukaitire abange babitirwe kugenda wikachinze cyese ko kunyora ubu bwenya mangana bo igabere kagose gitono mokonyo ya Dr. Geoffrey Rigathigachagua. Hii Cancer Centre nyinyi mnajua ya kwamba kansa imekuwa ikitatiza wananchi wa Kenya sana. Watu wengi wamewekwa umaskini. Watu wengi wamepoteza maisha yao. Watu wengi wanatumia pesa nyingi katika matibabu ya mambo ya kansa. Na ndio sababu hata katika program yetu ya mambo ya universal health coverage tumesema matibabu ya kansa tukienda mbele sasa tutaiweka katika mpango ambayo kila Mkenya kupitia kwa bima ambayo tutakuwa nayo inayoitwa critical illness fund. Sasa tutakuwa na pesa ya kulipia kila Mkenya mambo ya matibabu ya kansa. Na familia nyingi zimepata matatizo kubwa kwa sababu hii ugonjwa ukiingia kwa boma, boma ilikuwa imesimama inakuja kuangamia. Kwa hivyo hii hospitali itasaidia watu ya Kisii na itasaidia watu ya Asense mwae mwagava na buwe kaunti ya Kisii mwuske Paul Simbarati. Nigamu wa kero mwara iwense unambia mwono na kulia ira yugo cha kumobu watesia. Asoko kore emire mwa asobu ama asobu igabu liri ya barai kubika chitoba utichi ya mwuchage siya asense mwo. Mwene nchere ya mwago sire kirenga kiu mwara iwense. Nataka tushukuru kwa sababu umeachisha kwamba umekuja katika ODM, umechukua watu ambao wanafanya pamoja nwe kazi. Na mimi nataka I want to assure you kama deputy party leader will continue supporting you. Thank you. Ndiposa inji isizame wakati sisi tuko kama viongozi. Now I want to plead with leaders who are here. Tuweke tofauti yetu kando kidogo. Tufanye kazi na Mheshimiwa Rais kwa kipindi ambacho kimebaki, tuhakishe kwamba maendeleo yamekuja kwa wananchi. Simba anonya na boni gatebiru nani guburiru wa kansa sama tukaitiru wa biru kwa kwa sirali yoko nene hasa bange wa biru wa gusiria magimabu kubwa tikana nubole mirua buo konyora obobwenia. Nataka nikwambie nikuuliza wabunge wako hapa yale matanga ambayo yanafanyika tuweke tu siku mbili, siku ya Alhamisi na Ijumaa. At least in every ward there is 5 funerals. If you calculate times 45 is 200 and what? 200 and something times 2. Negetambo kiro oboigo kia kwa kiro na barai au okuru wa soro ngoro wagusi oboigo wairari wa gerio kumusaba umuraibu ense merobiru au au ya magendro. Kama wa mama tunafraia tukipata maji, tunafraia kupata stima. You've touched our hearts and we will walk with you. Apatie vijana wetu kazi, asilete watu kutoka mahali itakawati. Watu wetu hapa wapatiwe kazi. Kuna shule moja ambayo iko hapa opposite
ambayo ni icon ya Kisii County, shule inaitwa Kisii School, ambayo imekaa hapa miaka mingi sana, about I think my mark almost 70 years. Your Excellency, naomba useme neno moja, wapeta pesa ingine kidogo ndio tuweze kuinua community yetu iendelee kuinuka. Reporteria Eta TV kuroga sebunge ya Nyaribari Chache, County ya Kisii. Nchini kwa Kurukoa Eric Maube.